Karibu kwenye tutorial nyingine, na leo tutajifunza juu ya action bar, yani Android action bar. Kama ushakuwa na application inakuwa na at least vidoti vitatu hapa, ni vidoti vitatu, alafu ukibonyeza kuna kama pop up message au menu inatokea hapa. Kwa tutadili sana na hii action bar na tutaseti hapa kwenye hii action bar yetu. Kwa hiyo tuje kwenye resource file, right click, alafu tengeneza Android resource directory, alafu hapa itoe ifute hii, andika menu, alafu kwenye resource type chagua menu, alafu weka okay. Hapa acha hivyo hivyo main. Kwa njoo kwenye main folder, alafu right click, sema new menu resource file, alafu ipe jina lolote. Kwa mfano sisi tutasema jina letu ita options, tutasha default kama ilivyo, alafu tutasema okay. Sawa. Ukija kwenye upande wa text hapa sasa, kwenye hii menu yetu tutaandika hivi vitu, yani items. Tutakuwa na item, itakuwa na closing tag yake kama hivyo, alafu ndani ya hii closing tag ya mwanzoni tutaandika ID. Na ID yake tuseme, kama kwa sababu itakuwa labda ni setting, tuseme ID yake ni setting. Kwa hiyo tutaendelea kwa kuipa title tutasema settings, alafu tutaipa icon au aina ya kuipa icon, tunaweza tukashia hapo hapo. Na kwa hiyo menu yetu kwa sababu itakuwa imeisha, tuke vitu kama vitatu hivi. Okay, nimeka vinne. Kwa labda hapo tuandike about. Okay, kwa tushamaliza kutengeneza hiyo menu item yetu, tutaenda kwenye main activity tujana, na tuta override method inaitwa on create option menu. Andika on create option menu hii hapo, na hii tutaikati hapa, alafu tutakuja kupaste hapa juu, alafu hapo tutaandika true. Hapa katikati tutaandika get menu inflator dot inflate, tutaandika r.menu dot options, alafu mkato tutaandika menu. Kwa hiyo tumemaliza kwa hii hapa, alafu tunakuja kwenye tutaoverride message nyingine inaitwa on options item selected hiyo, na vile vile tutaikati hii, tutaweka hapa na hapa tutaitani true. Alafu sasa humu ndani hii method ndio ambayo inahusika na event clicks, yani mtu anapo click kama kwenye setting, basi utaona kuna action fulani inatokea. Tutatumia if statement kucheck zile clicks, lakini tutatumia pia ID ya zile menu items zetu. Kwa hiyo tutaweka item dot get item ID, kama ikiwa sawa na r.id. settings, basi tutoe toast message ambayo inasema settings clicked. Okay, kwa zile zote zilizobakia ziko jumla 4. Kwa hiyo tutarudia tu kitu hiki, na hapo itakuwa kwenye upande wa kama ni contacts, clicked, alafu hivyo. Kwa hiyo kwa ile upande wa menu options tutakuwa tumemaliza the application. Okay, now application yetu imesha run, na sasa unaona tuna hizi doti tatu huku ambazo ukizibonyeza itafunguka hii menu ambayo inasema setting, contact, feedback, about us. Na ukiklik kwenye setting itasema setting clicked,
Vile vile hata ukiklik kwenye yoyote, kwa mfano about us, itasema about us quickly. Ni kwenye hii hapa method ambayo tume override, nasema on options item selected, lakini kwenye hii if statement ambayo inatoa toast message. Kwa hiyo ndio hivyo kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo kupitia hii options menu unaweza ukatrigger event tofauti ukiachilia mbali toast. Kwa hiyo tumefikia mwisho tutorial hii. Usisahau kushare hii video kama imekusaidia na kulike kwenye video hii, pia kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujasubscribe. Kwa hili kwa sasa, take care.